Nataka niseme tu jambo la mwisho kwa viongozi, sisi wote tulio viongozi. Tafadhali, viongozi wote katika taifa letu la Kenya, tuwe waangalifu wakati tunaendesha kampeni zetu. Tunataka tuwe na kiasi na tusiseme mambo ambayo yanaweza kutugawanya kama wa Kenya, na tuseme mambo ambayo yanaweza kuleta utata kati ya wa Kenya. Tunataka kila mtu ajieleze, aeleze sera yake, wananchi wa Kenya wataamua sera gani ni bora kuliko hiyo ingine. And so all of us as leaders, we must be careful on what we are saying so that we can keep the country united and we can focus on making sure that the next campaign is about issues, is about an agenda, and is about a program that the people of Kenya can buy into. Kuna visa mbili vimefanyika Kenya hii. Na nyinyi watu wa Central mnaangalia. Wa Kenya wanonungunika tu, wanasema. Sasa yote wanasema. Saseme kwa nini walikosana na mwenyewe na mwingine. Kama wewe uko na ndugu yako, uko na rafiki yako, na yeye anataka kuweka chini akuangushe na ndege mara mbili, utamsamea? Nitoboe? Utamsamea? Rais alikuwa anatoka Kisumu ya kwanza. Rais alikuwa anaenda America through Dubai, ndege karudishwa Kenya, alikuwa anataka kuangushwa chini. Na sisi tunacheka tu. Nataka kumwambia siku ya leo. Nataka kumwambia siku ya leo nikimalizia. Nyinyi ni marafiki zangu, lakini nyinyi ni wengi. Musipokuwa pamoja, mutapigwa mshale ambayo mutapona after 50 years. Livondo tosha sasa. Masikia? Livondo tosha.